Ilikuwa ni usiku wa manane, giza lilipotanda katika mtaa wa Mahina, kata ya Somanda, ndani ya halmashauri ya mji wa Bariadi mkoani Simiyu, na ndani ya uzio wa nyumba ya Mageni Maduhu, kondoo wake wamelala kwa amani bila kujua kuwa usiku huo ungekuwa wa maafa kwao. Lakini ghafla milio ya fisi, kisha kwa kasi isiyoelezeka kundi la fisi wanavamia zizi la kondoo na kusababisha maafa makubwa kwa kondoo hao. Asubuhi inapoanza kuchomoza, hali ya kutisha, kondoo 21 wameuawa na wengine 9 hawajulikani walipo. Mageni Maduhu mwenye uso wa huzuni anasimama pembeni ya mabaki ya mifugo wake, anatazama kondoo waliopoteza maisha, wakiwemo wale waliokuwa wakitunzwa kwa ajili ya kulipia mahari. Machozi yakiwa yamemlenga, anasimulia jinsi alivyoshuhudia tukio hilo la kusikitisha. Mimi ni Mageni Maduhu. Nimesikia fisi inalia nje. Sasa nikatoka. Nilipotoka nikaikuta fisi, iliponiona ikakimbia. Sasa nikaanza kuifukuza. Kumbe mbele yake kuna fisi wengi. Nikaamua kurudi. Niliporudi nyumbani kuangalia kwenye kondoo, nikakuta zote zimekufa. Zimeonekana kondoo 21, 9 hazionekani. Ilipotokea hivyo nikaanza kupiga simu kwa wajirani. Ndo sasa wajirani wakaja kuangalia hili tukio. Nilikuwa nina kondoo 30. Zilizoonekana zilizoliwa ni 21, 9 hazionekani. Sasa mimi cha kuomba, mimi nilipokuta hilo tukio nikaamua kwamba au nijaribu kujulisha ofisi zote pamoja na kituo cha polisi. Katika mtaa wa Mahina huzuni imetanda. Wakazi wa eneo hilo wanasema hawajawahi kushuhudia shambulio kama hili. Mmoja wa wakazi wa Mahina anaeleza kuwa ongezeko la fisi katika maeneo yao limekuwa la kutisha na wanahofia usalama wao na mifugo yao. Mimi ninaitwa Julius Simiro kutoka Nyangokorwa. Mimi kondoo zangu nilawaleta hapa kwa mjomba wangu. Sasa leo linatokea hili jambo, kondoo wote walikamatwa fisi. Kwa hiyo huyu mzee alikuja kuniamsha. Sasa jamaa unalala tu. Huku nilio kondoo walikamatwa fisi. Na mimi nikaamka nikakuta wote walikuwa chini. Sasa na mimi nikaanza kushangaa. Kondoo wa kwangu walikuwa 9, walikufa 10. Mimi nilitaka kuoa, lakini kwa kondoo zangu walikamatwa fisi leo. Mwenyekiti wa mtaa huo, Mangu Mangolio, anasema kuwa katika historia yake ya uongozi hajawahi kushuhudia tukio kama hili. Anaiomba serikali kuchukua hatua kali dhidi ya fisi hao ili kuzuia maafa zaidi. Kwa majina naitwa Mangu Mangolio, ambaye ni mwenyekiti wa mtaa wa Mahina. Nadhani hili tukio nimefika kwenye muda wa saa 12. Nikapigiwa simu na wananchi wangu kwamba mwenyekiti, kimbia hapa, kuna tatizo ambalo limejitokeza hapa kwa mzee Mageni Maduhu. Na kweli nimefanya ziada, kila ziada nikajitahidi nikafika hapa. Nimefika hapa nikaangalia kweli ile tukio. Ile tukio kwa kweli sio la kawaida. Kwanza hata mimi sijawahi hata kuona kwamba yani fisi aingie kwenye zizi la kondoo, halafu auoe kondoo wote wale, kondoo 30. Sijawahi. Mimi najua tu nani fisi wa kawaida huwa anaingia kwenye zizi, anatoa kondoo mmoja anapeleka.
lakini leo hii imekuwa ni tatizo kubwa sana. Mimi tu naomba serikali itufanyie utaratibu haya maofisi yani yafukuzwe kabisa, kwa sababu yakiendelea kunyemelea kwenye mtaa huu. Kwanza mimi kwenye muda wa saa 4 ya usiku nilisikia yakaanza kulia, lakini nikajiuliza na mke wangu kwamba hivi leo ofisi mbona wamekuwa wengi sana? Nikashangaa mjumbe wangu hapa akasema kwamba na yeye alipigiwa simu kuja kwenye tukio hili, lakini akakuta ofisi wengi sana maeneo ya njia panda pale kwenye ili barabara kwenda Mwamwali. Mwanakuwa kabidi arudi kabisa nyumbani. Yaani ameokopa. Niombe tu serikali ili kusudi hili swala jamani ili tusaidie. Sawa kabisa. Mimi nadhani upande wa wanafunzi, nadhani kuna kipindi kile mwaka 2023 hao ofisi walikuwa wanang'ata wanafunzi. Nadhani tulitoa utaratibu wa kwamba hao walimu wanafunzi tukawaomba walimu wakapewa muda wa kufika shuleni. Na kwa sasa hivi kwa wale wanafunzi wa sekondari ambao wanaenda Somanda, kuna utaratibu huwa tunawaandikia barua. Tunawaandikia barua wa kufika pale shuleni muda wa saa 1:30. Na mpaka saa hizi hili tukio nadhani limeshanishangaza sana. Na leo saa hizi nataka niwaambie wananchi wangu kwamba hawa wanafunzi wadogo wasiwe wanaamuka usiku kwenye muda wa saa 11 saa 12. Na sisi tutatoa utaratibu kwa walimu kwamba jamani kuna 1 2 3 ambao sasa ili kusudi na wao watuelewe kwamba hili limeshakuwa ni tatizo. Kwa wakazi wa Mahina, fisi hawa si tu tishio kwa mifugo bali pia kwa maisha ya binadamu. Wanahofia hasa usalama wa watoto wao wanaokwenda shuleni hasa majira ya asubuhi. Baadhi ya wakazi wanapendekeza kuwa wanafunzi waongezewe muda wa kuondoka asubuhi na kurejea nyumbani mapema ili kuepusha hatari ya kushambuliwa na fisi. Kwa majina naitwa Saguda Lazima. Ni mkaaji wa mtaa wa Mahina, kata ya Somanda, wilaya ya Bariadi mji. Hofu yetu kwa wananchi sisi wafugaji mifugo, fisi sasa hivi kipindi hiki ni wengi. Ukiangalia kwenye huu mji kondoo 21 tulioshuhudia machoni mwetu, lakini bado inasemekana kuna kondoo 9 ambao wamepotea. Hatujajua kwamba wale wameliwa au wamepotea. Hofu yetu, tunaomba serikali tuangalie kwa macho mawili kwenye hili janga. Kwa sasa hivi ukiangalia fisi walivyofungua pale, wamefungueje? Na mtu amefunga pale, wamefungueje? Fisi wakaingia wakala kondoo wote wakawamaliza. Lingine labda nizungumzie kwa upande wa wanafunzi. Ukiangalia wanafunzi wanaotokea huku kwenda kule shuleni ni mbali. Wanatoka saa 12 hapa kwenda shuleni ni mbali. Sasa hawa fisi watatoka kwenye mifugo wataingia kwa wanafunzi. Tulikuwa tunaomba serikali iangalie kwa macho mawili ili kuweza kuwaondoa fisi. Jana usiku wa kuamkia leo kulikuwa na fisi wengi sana. Nilikuwa naomba serikali itusaidie. Kwa kweli sisi kama wafugaji wa maeneo haya sasa tuna hofu kwa sababu hali hii sio ya kawaida. Ukizingatia kwamba mifugo yetu si kwamba tunakaa nayo ndani, inakuwa imelala kwenye mabanda tofauti na sisi wafugaji tulimolala. Sasa kwa hali hii inapelekea sasa tusiamini hata kile ambacho tumekiweka kwa ajili ya akiba kwa matumizi ya familia zetu. Ukizingatia kwamba fisi kwa kweli ni wengi kwa wakati huu. Kwa kipindi hiki fisi ni wengi kiasi kwamba unapokuwa umelala nje ya malango yako unakuta kwamba huko nje kama una mbwa ni usiku mzima wanabweka. Sasa unaona kwamba sasa usalama wake ni mdogo. Na kama usalama wake ni mdogo, sisi kama wananchi hatuamini sasa kulingana na ufugaji wetu kwamba mifugo yetu uko kwenye usalama gani kulingana na ongezeko la hawa wanyama wanaoshambulia mifugo yetu.
Katika hatua ya haraka, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya ya Bariadi ambaye pia ni mkuu wa wilaya Simon Simalenga ametangaza msako mkali dhidi ya fisi hao. Pia amewataka watu wanaofuga fisi kinyemela kujisalimisha mara moja kabla hatua kali za kisheria hazijachukuliwa dhidi yao. Sasa kwanza ni wape pole kutokana na tukio hili la mifugo hiyo kushambuliwa. Bado ni mapema kuweza kuthibitisha kwamba mashambulizi hayo yamefanywa na fisi. Bado ni mapema sana, lakini ninachoweza kuambia kwamba jambo hili sisi kama serikali tumelichukua na tumelipokea kwa uzito unaostahili. Tutakwenda kukutana leo na watu wa idara ya wanyamapori ili kuhakikisha kwamba tunafanya msako wa kujua chanzo cha tukio hili ni nini. Lakini juzi tarehe 30, wakati nikiwa kwenye doria zangu za kawaida za usiku, nilipofika eneo la magereza pale nilikutana na fisi wakubwa 4, mimi mwenyewe kwa macho yangu, wakiwa wanavuka barabara kutoka upande wa mmoja wa magereza wanaenda upande wa pili. Na wiki kadhaa zilizopita tulipokea taarifa za uwepo wa mashambulio ya mbuzi kwenye baadhi ya maeneo. Wapo waliosema ni chui, wapo waliosema ni fisi. Na zoezi hili tulilifanya kimya kimya. Lakini hili lazima tufanye operation kali. Mimi tangu nimefika hapa sijawahi kufanya operation yoyote. Wakwe zangu Wasukuma, mwenzangu aliyotangulia alifanya operation matata sana. Sasa kama wapo fisi ambao wanafugwa na watu, ni watahadharishe. Kama wapo watu wanafuga fisi ambao wanakuja kuleta shida hii kwa wananchi wasio na hatia, ni watahadharishe asiwepo fisi anayefugwa. Sawa ndugu zangu? Hatima ya fisi hawa bado ni kitendawili. Je, msako wa serikali utamaliza tatizo hili? Wakati ukipita, majibu yatapatikana. Ukiyastaajabia ya Musa, utayaona Firauni. Huku Bariadi kuna watu wanafuga fisi bwana. Kutoka Bariadi mkoani Simiyu, mimi ni ripota wako Ndaki William, na hii ni Ezu Media.